Russell Nyoni. Gadel Michael. Ana control male vizuri kabisa. Pape Sako. Pape Osman. Ana yomba tena Pape Sako. What a player! What a goal! Ana sema kimya. Kimya. Pape Osman is Sako. Bonge la mchezaji. Anaita wenzake watu wanaochosubiri. Ni kunyunyiza na atafanya nini? Anacharaza fimbu. Fimbu kaichukua kwa Kongo hii. Jukwani wananyunyiza yeye amekuja na mfumo mpya kushangilia. Bila shaka ni mara ya kwanza Sako anashangilia kwa staili nyingine kabisa. Akichapa bakora fimbo zile kama Kongo man. Oh wow. Tazama Sako alichukua mara ka accelerate. Give them this akachia mali usu. Utamu ule gonga ni kupera tupate papa akaingia ndani. Amemchambua Shabani Hassan Kado. Katika namna kikatili kabisa kijana maridari kutoka Senegal. Nyota kweli kweli mwamba huyu. Amewapita tu kama upepo pale. Yani ni kama kijuzi pale kimekaa. Mwenyekiti mtendaji wametulia afu wanapitiwa pale.